gani nimekuja kufanya ni junior league ambayo nataka kufanya mwezi wa 3 kwa upande wa Dar. Nilikuwa na wazo hilo lakini Tekenya kuna mchezaji anaitwa Faisal Joseph maarufu kama Tekenya. Yule ameninspire sana. Nilimkutana naye Dodoma kwenye game yake ya kwanza. Mara kwanza nilimuona kuna page moja nilimuona video zake lakini kaja nikakutana naye tena Dodoma. Alicheza pale good game. Nilimfuata nikamwambia na brother nimependa game yako na good game. Alikuja akanielezea yani ile kumwambia vile ambavyo ilimgusa. Akasema I appreciate sana kitu ulichokifanya kwa sababu nimecheza muda mrefu sana. Hakuna mtu yote aliyeniambia kwamba ana appreciate game yangu. Sasa na vitu vidogo kama hivi ambao mtu anashindwa kumpa credit wakati ni kitu kidogo sana lakini kina impact kubwa. So I have said kwamba ana good game na ndio yeye alinishauri akaniambia da wapo watu wengi sana ambao hawaonekani game zao. Njoo ufanye ligi pengine itakuwa platform kwa wao wacheze. Unaona wataonekana na pia maybe itakuwa pia chance kwa teams za Dar kupata opportunity kupata output sio kama utafiti lakini pia kupata output ambazo zinaweza kanazo kwa muda mrefu lakini pia platform ambayo itawapa wao wa teams za wadogo cheza. So Tekenya nimeona nifanye hivi kwa sababu it's your sword, ni wazo lako na have to do it. Kwa hiyo na appreciate kitu ambacho ulichofanya. Anapenda pengine hii uchachu pia ufikirie wazo wengine, uwashauri watu wengine wafanye kitu kama hivi ili tuwasaidie vijana kwa sababu ndio game yao ya kesho na wao pengine watafika hapo ambako ulikofika wewe na maybe watafika mbali zaidi ya kwako. Lakini mwana mwenyewe pia usikate tamaa. Have a good game na vijana wengi kama nyie kina Oscar wengi sana ambao nawafahamu ambao hata kama siwameshe. So fanya hivyo. Kapo kwanza. Stay tuned for Utafrika Junior League. Play this part.